sababu kubwa kufanya mimi mpaka kuzo nyumbani kwa sababu ya hii mimba yako. Kuhusu hiyo mimba mimi naona sishatokea. Kwa hiyo mimi hapa naona afadhali tumwachie yuko juu. Msinisingizie. Kwani mimi nilikuwa wakati tunatiana hizo mimba zenu? Bro samani bana. Sisi hatujamaanisha aliyoko juu wewe. Kumbe. Yaani aliyoko juu Mungu tumwachia Mungu.